Habari za asubuhi mpendwa wetu popote pale ulipo, natumai umzima wa afya. Na kifuatacho ni kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha kutokea hapa hapa Waraha TV. Jina langu Mwanaisha Ramadhani. Tafadhali karibu ungana nami. Na leo hii katika uchambuzi wetu tunaenda kuangalia dola Amerikani, yuan ya China, euro, shilingi ya Kenya, dirham ya United Arab Emirates, dinari ya Kuwait, shilingi ya Uganda, pound ya British, kwacha Malawi na kwacha ya Zambia. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, viwango vya ubadilishaji fedha kwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Tukianzia na dola Amerikani, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2287.099, bei ya uzaji ni shilingi 2309.97. Yuan ya China. Bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 354.3582, bei ya uzaji ni shilingi 357.4588. Kwa upande wa euro, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2768.7621, bei ya uzaji ni shilingi 2797.1427. Tukiangalia dirham ya United Arab Emirates, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 622.7127, ikiwa bei ya uzaji ni shilingi 628.8199. Pound ya British. Bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 3153.2234, bei ya uzaji ni shilingi 3185.2176. Kwa upande wa shilingi ya Kenya, bei ya uzaji kwa siku ya leo ni shilingi 20.9154, bei ya uzaji ni shilingi 21.086. Tukiangazia kwa upande wa kwacha ya Zambia, bei ya uzaji kwa siku ya leo ni shilingi 106.6961, bei ya ununuzi ni shilingi 105.9823. Kwacha ya Malawi, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2741, bei ya uzaji ni shilingi 2.9502. Shilingi ya Uganda. Bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 0.6007, bei ya uzaji ni shilingi 0.6303. Tukimalizia kwa dinari ya Kuwait, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 7568.1635, bei ya uzaji ni shilingi 7633.2365. Mpenzi mtazamaji wa Waraha TV, leo hii katika uchambuzi wetu tumeangazia dola Amerikani, yuan ya China, euro, shilingi ya Uganda, shilingi ya Kenya, dinari ya Kuwait, pound ya British, kwacha ya Malawi, kwacha ya Zambia na dirham ya United Arab Emirates. Ambapo kiwango cha juu cha fedha kwa siku ya leo ni dinari ya Kuwait na kiwango cha chini cha fedha ni shilingi ya Uganda. Ni tamati ya kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha. Kwa kipindi kingine kama hichi hadi hapo kesho panapo majaliwa, ulikuwa nami Mwanaisha Ramadhani, nikutakie asubuhi njema.